Mpendwa mtazamaji wa Kipalapala Seminari Online TV, leo mama kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Rita wa Kashia. Mtakatifu Rita wa Kashia anayewachangamotisha Wakristo wote juu ya wito wa utakatifu wa maisha, hasa umuhimu wa kusamehe, kusahau na kupenda msalaba, ambavyo ni kielelezo cha hali ya juu kabisa cha ufunuo wa hekima, huruma, upendo na msamaha kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mtakatifu Rita wa Kashia anakumbukwa na wengi kama mwombezi wa mambo yaliyoshindikana, aliyeishi maisha ya unyenyekevu, utii na toba. Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili anasema Mtakatifu Rita anaonekana katika maisha yake kama mama wa familia, mjane na hatimaye kama mtawa wa shirika la Mtakatifu Agustino. Maisha ya Mtakatifu Rita yanafumbatwa na mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, unyenyekevu na utii. Mtakatifu Rita hata baada ya kulazimishwa kuolewa kinyume na matarajio yake, alikuwa mnyenyekevu na aliyakabili yote mikononi mwa Mungu, na hakika Mungu alimpigania na kumvusha katika mapito yale. Jambo la pili, mateso ya ukombozi. Kwa Mtakatifu Rita wa Kashia, mateso yalikuwa njia ya kushiriki katika mapenzi ya Kristo na kuwa chombo cha faraja. Mtazamo wa Rita unaonyesha ukaribu wa Mungu kupitia mateso. Mungu hufanya kazi katika mioyo dhaifu na anageuza maumivu kuwa chanzo cha rehema kwa wengine. Jambo la tatu, toba na msamaha. Toba maana yake si kukata tamaa, bali mabadiliko ya moyo yanayomfanya mtu awe chombo cha upendo na maridhiano. Mtakatifu Rita wa Kashia aliakisi hayo katika maisha yake na utume wake kwa kuwasamehe wale waliomuua mume wake. Mafundisho anayotupa Mtakatifu Rita hususani kwa familia na jamii. Familia kama sakramenti ya maisha ya kawaida, uaminifu na mshikamano vilivyofuatwa na Mtakatifu Rita vinatoa mfano wa jinsi familia inavyoweza kuwa sakramenti ya upendo. Mtakatifu Rita wa Kashia ni mfano bora wa kuigwa katika kusamehe na kusahau bila kulipiza kisasi. Ni mfano wa upendo wa kimungu unaofumbatwa katika msamaha wa kweli. Leo tunahamasishwa kushinda ubaya kwa wema kwa njia ya sala, tafakari ya neno la Mungu pamoja na maadhimisho ya mafumbo, hususan sakramenti ya kitubio na sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Mtakatifu Rita wa Kashia aliupenda sana msalaba, akaukumbatia katika maisha yake. Alijifunza kwamba msalaba ni ufunuo wa hekima. Nasi leo hii waamini tunahamasishwa kuwa ni wajenzi na mashuhuda wa ufalme wa Mungu. Mtakatifu Rita wa Kashia anatufundisha kwamba utakatifu wa kawaida unaoneshwa katika maisha ya nyumbani. Uvumilivu na msamaha ni njia halisi ya kushiriki katika wokovu wa Kristo kwa wengine. Kanisa linaitwa kuhimiza mfano huu kwa malezi ya familia, jumuiya ndogondogo za Kikristo, utume wa kijamii na huduma kwa wanyonge. Mtakatifu Rita wa Kashia awe ni mfano bora wa kuigwa katika imani, ukarimu, amani na maridhiano kati yetu siku zote. Mpendwa mtazamaji, kwa pamoja tutaweza kusali sala hii. E Mungu, utupe neema ya unyenyekevu na utii kama Mtakatifu Rita. Tutumie mateso yetu kuwa chanzo cha rehema kwa wengine. Mpendwa mtazamaji, ninakutakia kumbukumbu njema ya Mtakatifu Rita wa Kashia. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina.